Sasa hivi tumeingia kwenye World Travel Awards. Naomba ni kwa ajili yetu wote, nikaandika www.worldtravelawards.com. www.worldtravelawards.com. Sawa, afu mkisha register kama nilivyoeleza, mnafungua bara la Afrika. Andika tena Afrika ili ukumbuke kabisa kama ndio kichokupeleka. Unaweza kusahau kama sio Mwafrika. Maana kuna watu nimeshawasikia wanapoongea, unaweza kuhisi sio wa kwetu hapa. Si ndio? Ndio. Chandika bara la Afrika, tunaenda kwenye Africa's leading national park. Tafuta yani mpaka uione, yani isake. Mpaka uione kwa sababu ni nyingi, kuna hotels, kuna mambo mengi sana, sawa? Lakini kama utakuwa hujapigia kula chochote utaanza na hiyo. Sawa? Africa's leading national park. Tumeelewana? Chagua Serengeti. Tumeelewana? Alafu utakutana na Africa's leading tourist attraction. Hapo tuna vitu viwili. Tuna Ngorongoro na tuna mlima. Sawa eh? Sitaki kuwa bias. Najaribu kupendelea tu mlima kwa sababu tunatamani uonekane duniani kote kwamba ni wa Tanzania, si ndio? Lakini kuna Ngorongoro pia. Kwa hiyo kama moyo wako utapenda Ngorongoro, ni vizuri pia ukipigia kwa sababu ni Tanzania. Lakini kama pia utataka mlima uonekane duniani kule kwamba ni wa kwetu, utapigia kula Tanzania. Hiyo ambayo ni nini? Mount Kilimanjaro. Ukishamaliza hivyo vitu vitata viwili, kwa sababu nilikuwa najipendelea, urudi juu. Uanze na Africa's leading destination. Hiyo ni Tanzania. Sawa? Yeah. Sasa hapo unaweza ukapitia link zingine zote. Kuna Zanzibar, kuna hotels nyingi ambazo tunazo hapa Arusha, kuna ambazo ziko mahifadhini. Wewe kila unapoona Tanzania wewe fanya ku press. Kwa sababu hata mlima airlines, kuna Africa's leading airlines, ipo Julius Nyerere National Park, airport, unachagua hiyo, sawa? Lakini those two please note down, ila baada ya hapo pitia kuanzia juu mpaka chini, chochote ambacho utakuwa unakiona kinafanana na Tanzania. Unaipatiki. Sawa? Pamoja si tunaweza? Utalii wa ndani unaanza na nani?